Ah, Obi. Yes, sir. Zee, asante sana. Badu huu ndio girlfriend wangu likuwa na kuambia. Jesus, ni pia mrembo sana. Kwa very focused, hata kasi ya mjua inside out. Yeah. So, si ukaribie kule. Asante mimi niliomba. Mimi sasa kula nyinyi nilikuwa nimeshawa nimulia. Na nime come through for you bro, so ningeomba Mr. Plan kwa nishashiba. Okay. But ningeomba kati nazaomba kidogo alafu ndo. Ah, it's okay. Naomba. Tuombe na tuombe. Baba tunasema asante kwa siku ya leo. Tazama ndugu yangu Hano na mtu ambaye sana. Mtu kijana ambaye alisoma na pesa ya chief. Kijana ambaye mahindi imemsomesha. Mtu kijana ambaye alikuwa amesumbua wazazi kwa siku mingi lakini Mungu kaamua kumwokoa. Tazama hata pia nyumba imefungiwa sasa hivi tunaongea. Tunaomba uweze kuguza landlord amfungulie nyumba. Tazama pia ndugu yangu Khan umetoka mambo ya wasichana baba. Okada alikuwa na gonoro kamponga. Umemponya syphilis. Ukamotoa kwa hizi ugonja kama pekupunda. Saizi kwa msichana mrembo, lakini shinda ndugu yangu hana pesa baba. Tazama Mungu baba anaenda kulipa chakula 2000. Aje nyumba ndo aweze kupata mrembo mzuri. Tazama Mungu baba, mzee Okan ni mtu ambaye anapenda kumuoga. Siku hizi anaanza kuvaa koti mzuri kuanzia baada ya nako niulie. Siku hizi tazama mzee Okan pia ako na wasichana wa. Amen. Jambo alikuwa amen. Wasichana wanaume. Amen. Tunaweza kuomba chakula anapokula, apate nguvu ya kujifikiria kimaisha yake. Amen. Sana. Amen. Bariki mzee Okan. Acha na mimi. Subaki na hiyo chakula. Ndugu, ndugu kuja kule bana. Kama ndio kama alikuwa anaishi. Na mbaya ni zero sio? Sasa sema. Msimu wewe ndio umelipa bili. Mimi nimelipa bili 2000. Na hizi mara ya kwanza. Hao juzi nilimwambia kwamba lakini sitaki nikwambie. Ah, Jesus. Nilikuwa nimekata sauti. Jesus. Jesus.